yalikuwa yako mazima bila kuumwa magonjwa ya hatari yanayosumbua watu hivi sasa. Kwa sababu gani? Kumbe umenikumbusha, tulikuwa tukila urojo wa ndizi, tukila mikate kwa kutumia mboga za kisambu, na vitu vile vya asili. Lakini leo tayari ukienda mashuleni ambapo watoto wetu wanasoma, juisi za baridi, sipi, vitu vya kisasa, modern food, vinywaji, drinking hydrochloride, drinking zile za kisasa. Ndizo ambazo tayari zinakuwa zinasababisha magonjwa. Sasa leo tunapokuwa tunazungumza, ebu turudi katika hii asili. Ebu wale wanaotusikiliza wakatufahamu vibaya sisi madaktari wa tiba za asili, mimi nazungumza lugha hii, turudi katika asili. Kama dunia leo hii kitu ambacho inawezekana, tuseme kwamba haiwezekani, hichi kitu hakiwezekani. Inawezekana watu kuishi maisha walioishi maisha ya 80. Haiwezekani kwa sababu zipi? Kuna sheria zimetungwa katika serikali kwamba atakayeonekana anakula ndizi atashtakiwa, au atakayeonekana anakula mboga za majani atashtakiwa. Kitu ambacho hata serikali pia tunaomba kwamba itupe nguvu kuweza kulizungumza hili, kwamba mara nyingi sana katika budget ya Wizara ya Afya wanakuwa wanazungumza mambo ya makemikali. Lakini kwa nini budget ya Wizara ya Afya haituzungumzi na sisi watu wa tiba za asili? Watupe nguvu kinamna gani, japo kwa maneno tu? Kwamba jamani ye, azungumze waziri, azungumze. Jamani ye, mimi waziri wa afya, nazungumza watu wale vyakula vya asili, waziri wa afya azungumze hilo katika redio ya serikali. Au hata mwenyewe mheshimiwa rais azungumze, jamani mimi rais wa nchi nazungumza, tuleni vyakula vya asili, turudi maisha yale ya zamani ambayo wazazi wetu waliishi, tuleni mboga mboga, tuleni matunda, tuleni vitu vya asili. Hii hapa itaturudisha hayo maisha tunayotaka. Kinyume na hivyo, atakaposimama mtu kusema kwamba tuchunguzwe sisi madaktari wa tiba asilia, nauliza tena, tuchunguzwe vipi kwa kusema haya? Niseme salamu alaikum wa rahmatullah. Baada hayo ya kufikisha daktari, kuna kitu hapa la inabidi tu nikupe nafasi kukisema. Tube huyu ni Geto aliyeuliza na pressure ya macho, yuko kiswani Pemba, anasema utamsaidia katika mtindo gani huyu? Njia ya kumsaidia ndugu yetu huyu na wengineo kwamba aweze kuchukua contact zangu, nambari zangu za simu. Lakini kwa kipindi cha hapa nimeshazungumza kwamba mimi safari za Pemba nimekata kwanza, kutokana na sababu ambazo haziwezi kuepukika. Watu wanakuja kutoka Pemba, Pemba na Unguja ndio hii hii. Kama kweli unataka kujitibu kutoka Pemba kuja Unguja, nafikiri ni easy. Wanatoka watu Unguja wanakwenda India, wanakwenda kutafuta matibabu. Ndugu yangu ambaye uko Pemba, panda chombo chako, njoo zako Unguja. Utakapofika Unguja, ukiniona mimi Dr. Bohalid, tutaweza kukaa na kutafakari mgonjwa. Lakini kinamba, nambari zangu za simu, mimi sina namba mbili. Namba yangu moja tu, sitaki kuangesha watu. Sina namba 10 mie. Namba yangu moja tu ni 0777 13 90 78. Na najaribu sana muda wote kuwa iko hewani. Utakapoona haiko hewani, inakuwa ishazidiwa tu. 0777 za ndio zamani hiyo. 13 90 78. Lakini msinipigie sasa.